kwama sita ni Benjamin Mulimalawa chairman wa Simbio ita wa Chumbuke Development Simbio ila ichua location Katangi Ward yata sub county Machakos county nithi anu kami kundi kumi na naa peki mwecha people living with disability Simbio yitu ito kumanana kukundi si aini wo kwa tiwa kiwo kusopia mawithi uloko turunu kukunu kupanda miti kupingi angome kukunu wenza pampons kana kwenza maimama kiwo na kukundi si andu village living loans ikuma tuwa katana na NGS ni atukundi si Untuk tuai lebih mungkin datuk Ima, Win Museo, ya tu tuai training ya conservation agriculture. Khususnya media untuk tuai lebih nol tu mea, oh kiu kiu tu kita tu kuat titik pa, wedian, nak kumana kupanda ni mela ya kisasa, di nauchal juga tu tuan lagi datuk kuat ta, best tu Win. Katika Zimbio so far tu matu kata tu 2017, itu tu kwa titengome ita tu tayari nitoa kitengome ita tu kwa kwata kiwo tukedwa tuke install pump on yemwe mbapo yingi on e katika pipeline and time ni kwa tendo tuke ka ito ku install sasa kita at least in my to mind yana pe kuima na kiwo cha pump on wemi anto ndimba manete panda miti mama nete wemi wa conservation agriculture ambapo nitago kukitu wikangane sa munanga, unu nduwa mbwe kukitu ni nini. Tuka ima, unu meonda, panuwa utume ya munda munene, tuka ima panuwa nini tuwa kwa tanzi kama. Obo katika conservation agriculture. Ntu hundi tu ni NTS, kinza maimama zaipi, 2x2, palo panda ambe bitano, na nitu wena disike kanesa, ni most. Kwa huku mabinda, yutu wa kwa tanzi na Simbio, ni mkwa na tuikita nesa nundu, tuemete tusobe ati miwanda mini nini na rugeze kweza kweza ya nito upata ngeta bingi mbe wando tunakwata tukema miwanda mini tunakwata na NGS netupunde tie uvo wa nzangole ya mpango na sofa nituwethe tunakundi kumi na mwe ila si kete nzangole ya mpango na ukethe ni kete nesa muno katika Simbio yito na puyo tutakwata nite tutakwata na Simbio tena tambulika ni nando ta serikali lakini nao ila tunakwata ni Simbio serikali ya county ya national government na other NGOs nimeathiri majendo kwa maana ito nundu wa kwetha ni tuke ta pamwe ko isi nita milestone ito koneka tukwata nita muno ando mena wendi munene piwa kwa kwa maana ito NTS ila tukwata ni seta Simbio nya tu some this kuhusu resource mobilization kuandika ma proposal na so far kupitia katika ministry of agriculture ndio ndio na kisa tuandike te proposal katika kisa na ikundi imwe ambayo ina mtetekete na nisiende na onengo utaiti wa kulingana na proposal sio maandikite nikaenda wewe sikuwe ma tu yekwa it was obviously committee ya resource mobilization ila ni wa pando bena pato na kwenye pako tono kwa tika notetio ni popia hii ni kandi kwa proposal nasa kitha nitweka ni eti otetio na hindi kukitha ni otumilo pando weka wa katika pando wa people living with disability ila tafati nita Simbio ni tuwezi hivyo ando asitu tena mwakatika Simbio na tona there is ni tepata tuma maande palama hindi kena tuma kwati nikuwa pamwe na tuanjaliwa tuwa zinda tuwa kwata kimwa kita wawe ndano wachu ya special group mbapo ni tuwa kilikile katika Simbio na ni tuwa kumana lachono ndo ni kima kati waila siatete project management committee tuwa kumana lamo kwa huu ni kwate kwa pande usu ni tumapikite le wondo tuwa tumapikite tende kute Simbio mpango hii tuta Simbio kusu people living with disability. Ni tuende na mama ndio ni project mio matona kika. Come on, lika sikita list ni mele ome. Makwa tena kwa pamwe. Nikaenda mama ni uwe sikita list mele na wendi wa kwethi wakati ndini wa Simbio. Nikaenda ume kaiwe me chitwa itina. Kwa sikana ila toa chitwa kwa rana na NDS ni atukundi sentuwa lero kwethi ananjanda balance. Ambapo,
au ni tawona ni katika itweza kuanza nzama kana tweza kuanza maitu ni kwa nzama itu ni chini si aitie ukaza kwa at least pena pena gender balance for example katika ndo mwanza nzama nene atatu nome na ananaka so you can see pena gender balance ni toka hata tukaende na usome dia uko wa gender balance oko ikundini kula kunduko nde tokutoka kama na barasa ni kana kunduko nda kama ni yalo to mapundi cha the importance of gender balance kisa kwa list ni kwa exercise wa katika kila kunduko nda kupepa na kani mwana ngoma na one na na freedom of speech au ndo ame mele ndo kidana kika kwa kugethe ya vaili ni peka ba ni pasimu uwa COVID-19 challenge sina tete tuna nasio ya dato kita na uzu tasimbiyo NTS no ne tutete tina mask ta distribute kula kuna members maito na community members tukekia washing kids soko masokoni na community places like assistant chief's office dispensary masani soko ile si around na tukete chu okay there to some the che to the na to some the community the community yodi wakazi let's just end no tukia the lunch community kuhusu wima wamwe through COVID-19 ndio maelezo kukutanaza au na kwa tuni tuikete nasa tasimbio to kwa tunani tuonete chitaputene ndo andu mena mana kana kwa andu makwata nite nela tuno chituna kwa tuna andu ingi nime thite machia nda wadho kumana na itu mungu huni kwa chia chuni kitumete nchi utumatuti basa ndo andu ingi nime kwa ndo kumana na itu na tuivo ni tumatoke tini kata sikide tuwa kumana mo matu wanyi balatu tena sikide alisti nito ya teve zidi ya tabi machu ebinda yu kite ni kwa chia nituvangite omuno kiso kide tuina pandu tuwa mwa kama nijambe u yitu ngeta situ sio ndani ngeta tuwa tesa na kawala wa ilite vina nila ya ili chila tuwa mia liumu ndani uka sakitha at least ni tuwa tatuwa wawa kwe chanolo tatuwa ni tuwe tetu tuwe suwani ya muno atuke kia tawaka plan yitu in your future sakitha ni tuwaka ikumbi ya pia liu yitu tuka tesa ila utawa wawe kata wa soba chambe ni ngutongia ikundi situ siya chua mwe ya nondua kwa pamwe na kuiwa weto na kuka kutuko mana kwa pamwe na mbeo longi ngitongi ya NTS nondua tukwa atinye pia na kutonye mwelekeo musio kwa Anglican Board of Mission ni mwe ya muno gaina mwadime nikenda mwezo kitha ni mwapikio muno kutethia NTS yende no tutethia siya na vya na kutethia o andwangi ala masia isi mwumatethia gaina mwadime na kemwe kanesa. Thank you so much.